mabishops jana wa Catholic waliketi chini, wakauliza swali ya maana sana. Wakasema, inawezekana kweli kufanya campaign ya BBI na referendum wakati watu wengi wanakufa kwa COVID? Wakauliza, is it the right thing to do? Saa hii tumeambiwa jana, hakuna pesa ya NHIF italipia mtu akilazwa hospitali kwa mambo ya COVID. Lakini iko 14 billion ya kufanya BBI. Sio ni wazimu ama ni kurogwa? Because, really, where are our priorities as a country? Watu wetu wanakufa, watu hawana pesa ya kufanyia biashara, lakini tumewaambia, ukiuliza serikali, oh, sasa, hii watu wenye wako hospitali. Let me tell you something, and I'm speaking here, and there is no leader here who has not had a relative or a friend or a neighbor who has died of COVID. One of my friends yesterday died, a very big person in public service, alikufa akitafuta hospitali ya kupata oxygen. Oxygen only. And the doctor akasema angepata tu kitanda mahali ya kulalia ya oxygen angekufa. So the question I ask myself, huyu Mutai Kagwe na ile pesa tulikuwa tunachanga ya Chinese, ya wapi, ya nini? Hii pesa yote hatuwezi hata kununua tu ile oxygen ya kuokoa maisha ya mtu. Na kama mtu mkubwa wako public service anakosa oxygen, na mwananchi wa kawaida akikosa oxygen atafika hata hiyo hospitali? Jamani, please, what is going on? I want to ask President Uhuru Kenyatta, what is going on in this country? Shouldn't we prioritize putting money in saving the lives of the people? Governments dunia mzima wamebadilisha their manifesto kuokoa wananchi yao kutoka COVID. Maministers yetu bado wanasema hatutanunua hata dawa, hata tukiambiwa 90% itaokoa watu, watangojea tu, tutangojea mpaka siku gani watu wangapi wakufa?